Safi, nimewaambia nataka mu misbehave hii hoteli kubwa. Usonko, wewe unapenda kunisumbua sana wewe. Nataka mu misbehave. Na unasikia? Kama ni chakula moja tu kwanza fa futa yako. Hii hoteli kubwa hii sio ya kukanyaga chini hapa ni hoteli kwa. Nataka mu misbehave. Tuko pamoja. Mu misbehave vizuri. Muonyeshe mwenyewe tabia nzuri. Mkikuta kwa chakula wewe unasikia? Mumisi biyevu bwana, hii tapia ya kuonyesha tapia mpaya ini hoteli kubwa. Sao mzongo? Mzongo, pia nimesaya ma, hakuna kukasirika hapa. Unapewa nini? Unapewa ni manyavuari. Manyavuari? Na wewe? Carbohydrates. Carbohydrates, umeanza kunisumbua hapa. Leta mimi. Kila mtu anakunywa chai ya tendeni, usianze kunisumbua hapa. Nimewaleta hoteli maana ninakuniambia kapoeli tuna mara gani. Waiter. Samahani. Haya mtakunywa nini? Chai. Aha, chai. Mtakunywa chai na nini? Kunywa na nini? Chai gato. Sema chai peke yake. Sema ni chai. Hakuna kanisa. Chai. Poka. So mtakunywa chai na nini? Chai tunakunywa na vikombe. Oh my god. Nilikuwa namaanisha. Chai nakunywa na vikombe. Kama hakuna vikombe leta chai na glasi. Ayele.